Baba tunasongea, Baba Unaweza Mungu wa mbingu, nani aliye kama Jehova Jireh? Tangulia Mungu wa majeshi, tangulia Jehova Bwana. Unaweza mtakatifu, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza Jehova Adonai. Nothing is impossible with you my Father. Hakuna jambo lisilowezekana kwako. Yote kwako Baba inawezekana. Yote Jehova inawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana kwako Jehova. Tangulia Mungu wa mbingu. Yote kwako Baba inawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana Jehova. Hakuna jambo lisilowezekana kwako Baba, yote inawezekana. Yanawezekana Baba tukiomba. Yanawezekana Baba tukikuitia. Yanawezekana Jehova Mungu wa mbingu. Ninakuabudu Bwana Masaya. Ninakuabudu mtakatifu. Chini ya uwezo wako Baba. Najua mbingu yako itaenda kushuka. Najua kwa Bwana unaenda kutenda. Maana hakuna jambo lisilowezekana kwako. Hakuna jambo lisilowezekana. Baba, asubuhi ya leo naomba Jehova uonekane. Naomba Baba ukatende. Masaka Baba, usiku wa manane saa 9 usiku. Najua kwamba na mbingu yako inakushuka. Neema yako Baba itaenda kutenda. Nguvu zako zinaonekana. Wewe ni mwaminifu Jehova. Unaweza Mungu wa majeshi. Unaweza Jehova Mungu. Katika jina la Yesu. Najua kwamba Baba inawezekana kwako. Katika kitabu cha Luka 1:37 maandiko yanasema kuna jambo lisilowezekana kwako. Pia katika kitabu cha Mark 10:27 maandiko yanasema pia kuna jambo lisilowezekana. Katika kitabu cha John chapter 14:1 unasema kwamba tusizunike kwa jambo lolote. Ni kwa sababu Bwana tunamwamini Yesu. Tunamwamini pia Mungu wetu. Na kuweza Baba kabla kushuka.
katika jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu ujibuye maombi. Unajibu maombi Bwana, unajibu maombi Jehova. Hata ili Baba utana kujibu, hata maombi yao utana kujibu. Ni kwa ajili ya wale watu Baba tumeungana na wao kimaombi usiku wa manane Baba, naunganisha roho zao na zetu mahali pamoja. Ninaomba Baba mbingu ikasikie, naomba Baba mbingu ikajue ya kwamba duniani kuna wanadamu wanatumikia mbingu, ya kwamba duniani kuna wanadamu wanakuabudu Bwana. Usiku wa leo Jehova tunakuabudu, usiku wa leo Baba tunakutukuza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama Bwana, hakuna Mungu mwingine kama Jehova. Oh my Father, tawala Yesu wangu, tawala, tawala mtakatifu.